Le Katangre n'est parti à Tuyam Bere et à présentation music. Yo, what's good, Chigali Randa? Ukudekeza kama mtoni. Ndio misala so hot she a hustler. Come to push. Yo na fight for African. I can give wewe. Na furaha tele. Undirimo. Kwa zingia. Ina bana. Santa. Sweet. Kuambelekeza kwa gatandatu. Tumisile mkanya.